Salamu alaikum alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wapenzi hichirindro kila mara na barnamji zitu za TV Brawa, Lero, Chico na Malejan. Hupendo kutekisha wantu na wantu wote huwapendo, mashallah. En Lero, Chico na Aligole, Marla, en Muradi na Furbo. Na leo chinakitetera barnamji ya challenge ama matezo. Shitakuona nani takshindo karka Malejan wakunasi. E, na mbele shitakaanza matezo ya chinayo matezo mawili. Ya kanda ni matezo ya kanda tamnangala muntu o takteko takuja basbasi mbiti. E, wapili matezo ya pili nao ni hayarbila zamani waliko matezo ya shitezoa. E, chinakpenda kuruda. Na wakati ningi tashkuleta barnamiji zitu habumoyi valiko fahamdara alhamdulillah isalakini mujitu mpele afiaya ka dua za wantu kila mara wana kichisomiro mashallah shita kuambira jazakumullahu khairan na isa baada wakati chihaba shita kanza challenge ya kanda na matezo takhtezo ni Marla kaina Muradi Aligole kaina Hamadi Furbo tena shitakuona nani takutaku nambari moi karka matezo mawidhie na ichuwa wakti ichisamihele ya itezo ya tatu shita kulangala inshallah wakoni pamoe nasi na barnamiji ya challenge mabena Malejan na isa china kanza challenge ya kanda na challenge nakuona mkala hali mbovu iku apa takshindoa basbazi na kujua Marla nakuona hali iku apa chua shindilani niyo tena kuna kujae bugas ala ada en wadi furbo na kuna mundu takshindo wa takteko furbo tam nangala maradona na tam nangala kana da khambi ya shafano takshindo wa basi takteko basi na mindo na isa shtakanza minasmama taksabata nambari moya ta nambari hatu Marla Musi mbili ntatu tak bomo untu nak teko sax tambu atela Marla te chele Marla te chele no papa basi Marla lata nin kele takulangala na tikshana ni chohanna kadira kosra zaidi mara chule bachule yote aujitu Mina Mara ni pareja.
chico madrini chico. Hai marah tega. Sunil lemin marla. Matezo ya marla kaina Hamad Furbo iwe parejo toko mundu na kujoo basibasi nishitakingida matezo ya pili na takingio ni muradi kaina aligole na awo shitakuwaona nani takshino karka matezo ayo wako ni kumu ya takingida matezo ya kanda tu lakini kanda ingiru marla dona kaina Hamad Furbo wala zi parejo lao isa aligole kaina murad na awo shitakuwaona hali ya watakpitro almia tisini mina yoku aligole tahtika kasani muradi matoe wa antu mtia mbemi khansa miahani kwa ndimi nimo kasikini sokani mtishayi kasa sula sula mtia ba naisashita kanza musi mbili tatu ali ilila mbala Ali nak bikin my lady dah dah sah tamu Murad si mushkil le bakini خيل وكذوا بنا تلب تلو خي وكذوا تنزانيا تنزانيا ومصايا تلب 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 Sauti lata. Alim nangali muradi. Nangali muradi. Am nangali muradi. Nain aku nangali. Nangali muradi. Nangali. Uso ina yuk wayam nangali muradi. Chilli chilli apa itu ya pak? Nangali muradi. Ali gole. Tesere ali gole tesere takuba wa ali rabe chilli chilli na so bulla bole la ali una tasio ali tesere shika ali na mo amo pe undu pe so mna de de so ha ha chilli chilli ja ja bas bas ya kam ali hunja bhai amela nga wa amela nga mangala u bas bas Ali so shinzila tashere isa sina kuja basbasa na kujo bismillahirrahmanirrahim azira baba zinda mbagala zingine mase sharti ngo tayari ha mbagala mase sharti berinda ata bastan mbega ta kuja mi alna qada tastan ngalin huris nam law ali hari embof yiko isa pela basbasa mbiti jiro hata kana inatetema
alijiza kana atubakayete nor ndwe mo sushinde ndwe sinzilo atako semaleno shite ko munga filo ndwe sinzilo gafie shite kozi ndwe sinzilo tako nao gofua ndwe sinzilo na sashta kingira matezo ya pili hayarbila na takanzon isabraini muradi kaina ali en muradi en wea kun nambari kamu hayarbila min tano tano haitan alilagadaana sita sita zi en wakoni pamoja nasi hapoi meza tutakuwa sungishereza jisaokh patakhteza jisasura baada ya wakati chaba na isa ina kanzua matezo ya hayarbila muradi yake ni tano aligole ni sita na isa shtakanza musi bili tatu aya ali sita zero ali sandio tambigo muradi gole muradi pete muradi deu pete ali gole petro en essa está corodira marapili en essa com ali gole shinzo na gosta kinga marapili nzani aya arbira aya arbira aya arbira ngira ngira ali alle agar bash na khoyndo ko na msi va na sira e ya ta safa me sira msi va na sira ki si na si suvani ono na veni suvani msi se tertivo vese suvani para tertivo para dadu ayar bela ah tertibo si tu ndimi tertibo entre galine numa que me ah ah ina ayar pira solo ali za kamara kamara mo ina ahmed mangala ho nagale mo nagale mesa be yo dai la bai ah sa tu jer la bai bas kamara dunga mo nagala ayar pira ayar pira ayar pira stano zani sai ves tartibo no pakata pakatani yo ya biga ini indra bai wow ya isu wow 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 ya shini yo ve vaya disi mem kore si si ni biga como pues como ya wow hai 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 so pedi sino acha acha mazako biga abu se vega vega khot bel ta kha kar chuo ne rasi se ndo to ta en ali shinzila muradi marambil shinzilo ali maramaramo shinzilo sa ta kengiro ni marla kaina hamadi furbo matezo aya shinzilo ni muradi apaji wallahu parejo ya zero ya kulangalana en ya kulangalana na muradi shinziro isa matezo na kota kingiro hamadi furbo kaina marla igemani ingilani karka matezo ya hayar bila matezo ya hamadi furbo kaina marla marla kamu zako zaka zaka ne aya madinara mintano marla kaina hamadi mintano kaina ishta kuona isa shta kanza musi billi tatu aya bila aya marla pedro marla zaku marla chilla ena mandem fiile meningo ka marla kononi ayo ayo
Mombasa. Marla Shinzila karka ma tezo aya Shinzilo ni Hamadi Furbo isa Hamadi Furbo tatazakai na Muradi kasa Muradi ndiye Shinzilo apaje marambili na aye Marla tatazakai na aligole itazu yawe akhiri en isa shtampisa en Muradi aya alingia Marla kalanta ik Marla kalanta awaje wa lwa afinari wako apa jo shinzai maramoi muradi marambiri shinzai ko siyo wasu zilawe isa ona shinzai maramoi ahmadi forbo marambiri shinzai hisabu ira ta kambe tamu ga hisabu yin bas bas iyo isa mala shika mena ne apa isa si shita kanza matezo ai mar la kambu zako me zaka ne ne ha ne ne hai ali dano ali dano hai shita kanza musi mbili tatu Stand zero. Hai Zali. Zali ha. Ngoti. Ngalele. Eh, ada gole. Ha, ada gole. Ha, ini ingin. Ini ingin. Sis. Ini ingin. Eh, pardon. Ada festali. Festo. Ali. Ali. Tuk surai. Sesuruh mereka. Mereka. Ina. Ina. Ya ka. Ali stali. Ha, festali. Mereka. Festali. Ini sesuruh mereka. Festali. Festali. Ina nani? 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 Nani?
Pega. gole nam khada amarla kaxa humnina marla watiae hu hado lakini madama marla marambi shinzila aligole ndie shinziro ingire daraja ya tatu na isa finali ya wakoni Hamadi Furbo kaina muradi shitakuona nanta shindo karka number one nanta kuo shitakuona wakoni pamoja nasi. Ha ha ha.
Mawidi, Murad, relation do. Walai, apa je no feito rali? No feite apa je na isasi awi no kuno. Ata hindi zafalei baba hindi zafalei baba na unto mere. Si falei baba takoya takuntri atu bas. Bila kumerowa. Bila kumerowa. Hamad furbo ndi shin zero. Furbo shin zero iba tuja. Kole wang ro shabong kana wana kumbana. Iya de tarafa gufalei gufal Murad ni mshi ndi lemi. I tamu minum ya kami nane hal yang kecerna nane seteda mijun atume ko bilita ko fole ko fol kadime kadime ku ku seteda ada ko afala afa afa yon tisteda famile minima ali muba michi bilah madi yare afala afala afa afa arbi dei arba arba manis tezo manu meru wa antu virenge ko angu apo tida kuona wana kunyangoa pake fakata kudirka poso ina hamadi furbon die shinzro na 1100 die tetro pesa en digona Hadi, ni sini. Masya Allah, ibekene na apa one for one ni? Ni biru mesin dide, nama rapiri nama mesin dide, nama Muradi, wen tarikh ya min mekelo. Apa mesti cibilah madiyare, madistran cibilah waliku zaman itu. And indio challenge ya lelo waliku, cinde ni na challenge ingine ita kuyo badaisa. Ni awal mara TV bara wakfan na challenge ama matezo jisia. هذا وبالله التوفيق والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته